parodi ba parodi kina na mnan ba tumiente kunyagi porque ya mano ya mbele mbele na izize do kwa tumsto famu na njia wa mbele kana nista na wakati sasa ba tuli niko kama ni mwana bari matino wa kumi kuingia na kumi mnyenga ba kari magu misa na kunda ba ni lakini Точно, нельзя варить, мы не твоим.